بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا هو المجلس الرابع، ونحن نواصل مدارسة هذا الكتاب، كتاب الصيام من عمدة الأحكام للعلامة عبد الغني المقدسي عليه رحمة الله تعالى، المتوفى سنة 600 من الهجرة النبوية. لوني مجلسي أني كتك مندلزو وكدروس كتاب هيكي، كتاب الصيام كوني كتاب عمدة الأحكام. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Shaabani 14 mwaka 1444 min al-Hijrat an-Nabawiyya, sawia na tarehe 6 Machi mwaka 2023 miladia. Na leo tunaanza na hadithi ya 7 katika mlango huu, ambayo ni hadithi ya 180 kuanzia mwanzo wa kitabu. Naam, al-Qari. Leo huna kipaza sauti. حديثي تنايوان زنايو كوني مجلس يليو. قال عن نبي هريرة رضي الله عنه قال إن سمولي وكتوكك وأبو هريرة عبد الرحمن ابن صخر الدوسي رضي الله عنه ومسيما، بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، سكموجة الكوات مكا ومتومي عليه الصلاة والسلام، إذ جاءه رجل أكاد يمتموجة. Na hapa ametajwa tu mtu bila ya kutajwa jina, lakini jina lake kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya ni Salama ibn Sakhr al-Bayadhi. Salama ibn Sakhr al-Bayadhi radiyallahu ta'ala anhu. Idh jaa rajulun, akaja mtu mmoja ambaye ni Salama ibn Sakhr al-Bayadhi. Faqal, akasema ya Rasulullah, ewe mtuni wa Allah, halaktu, nimeangamia. Yaani nimefanya kosa ambalo limeniangamiza. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ma laka, kulikoni, umefanya nini? Qala, akasema Salama ibn Sakhr al-Bayadhi, waqa'tu ala imraati fi ramadhana, nimekutana na mke wangu mchana wa Ramadhan. Fi ramadhana wa ana saim, yani fi nahar ramadhan, wa hadha yubayinuhu qawluhu wa ana saim. Wa ana saim maana yake ni mchana wa Ramadhani, kwa sababu kufunga ni mchana, si usiku.
وقعت على امرأتي في رمضان وأنا صائم نمكتانا نمكيوانغو رمضاني نكيوا نمفونغا يعني مشانا ورمضان. وفي رواية كتك رواية نجيني أصبت أهلي في رمضان نمكتانا أهلي أنغو مشانا ورمضان. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ودمتومي أكمنبيه يبانا طبعا أليشو كفانيا سيكيتو جساوة نكيتو أمباتو hakifai. Kwa hiyo utatuzi wake ni upi? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bwana mtume akasema hal tajidu raqabatan tu'tiquha, je una uwezo wa kumpata mtumwa ili umwache huru? Yani ulichokifanya hakifai, lakini kafara yake hatua ya kwanza ni kumwacha huru mtumwa. Kama unaye wewe mwenyewe mwache huru, kama hunaye tafuta pesa ukamnunue mtumwa ili umwache huru. Qala huyu bwana akasema la, hapana, sina uwezo mtumwa, sina na uwezo pia sina. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ayn, je unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Penalty namba mbili hii kwa yule ambaye atashindwa namba ya kwanza. Fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ayn, je unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, yule bwana akasema siwezi. Kama hii Ramadhani ambayo ni mwezi mmoja nimepata hii ajali, hiyo funga ya miezi miwili nitapata ajali ngapi? Siwezi. Na tabaan huyu bwana inasemekana alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa na maradhi. Kuna baadhi ya maradhi, yani mtu akimuona mwanamke hawezi kustahimili. Alikuwa na hayo maradhi. Wa ila katika hali ya kawaida, saumu ni dhana ya kukata matamanio. Baada ya kuulizwa utaweza kufunga miezi miwili, akasema siwezi. Faqal, akasema alayhi salatu wasalam, fahal tajidu it'ama 60 miskina, je una uwezo wa kupata chakula cha kulisha maskini 60? Qala la, akasema hilo pia siwezi. Na haya mambo matatu ndio mambo yaliyopangwa na sheria kama kafara kwa mtu aliyefanya tendo la ndoa na mkewe mchana wa Ramadhani. Jambo la kwanza ni kumwacha huru mtumwa. Jambo la pili ni kufunga miezi miwili mfululizo. Jambo la tatu ni kulisha maskini 60. Taban tutakuja kuona kauli za ahlul ilmi. Je, haya mambo kwa yule ambaye atalifanya hilo kosa, anachagua chochote anachoweza au ni lazima aende na utaratibu? Bimaana kwanza amwache huru mtumwa, kama hayupo huyo mtumwa au haiwezekani ndio aje kwenye jambo la pili, kama haliwezi ndio aje kwenye jambo la tatu. Je, kuna khiari hiyo au mtu anachagua atakalo? Kwamba mimi nimechagua kufunga miezi miwili nafunga, mimi nimechagua kwa hili nililofanya nitalisha maskini 60. Tutakuja kuona kauli za ahlul ilmi fi dhalik. Baada ya huyu bwana kuambiwa unaweza kulisha maskini 60, akasema siwezi, na kwake ilikuwa ndio option ya mwisho. Qala fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bwana mtume akanyamaza kama vile anamwaza sasa huyu itakuwaje, maana hatua ndio hizi tatu na zote haziwezi. Qala fa bainama nahnu ala dhalik, tukiwa katika hali hiyo ukimya huo, idh utiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam بعرق فيه تمر والعرق المكتل, tukiwa katika ukimya mara akaja mtu akaleta pakacha kwa mtume alayhi salatu wasalam, ikiwa imesheheni tende. Mnaijua pakacha ni aina fulani ya kibebeo kinaandaliwa kupitia makuti ya mtende au makuti ya mnazi, inaitwa pakacha. Mfano wake jumu au kapu, lakini pakacha hasa inakuwa ndio ile ambayo imetengenezwa moja kwa moja bila ya ufundi. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wasalam tunaweza kusema akaletewa jumu au akaletewa pakacha imesheheni tende. Qal, baada ya kupokea ile sadaka akasema alayhi salatu wasalam, aina sa'il, yuko wapi yule muulizaji? Hapa anayekusudiwa ni Salama ibn Sakhab al-Bayadhi, maana ndiye alikuja kuulizia hukumu ya hiki alichokifanya ambacho ni tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Aina sa'il, yuko wapi muulizaji? Qala ana, akasema niko hapa ya Rasulullah.
Bwana Mtume akamwambia khudh hadha fatasaddaq bihi, shukuru sana una bakti eh? Chukua hizi tende zilizoletwa kama sadaka, chukua ukatoe sadaka, bimaana kalishe wale maskini 60. Alhamdulillah umepata namna ya kusaidika. فقال أكسيم هو يبانا على أفقر مني يا رسول الله نكمليش امتو أمباي نفقيري كليكو بيمي لمعنى يوكو كولي فقيري كليكو بيمي يعني ويندو من يكوسا كبيوة أكاليش أزيتك يهي جنا فوالله ما بين لابتيها يعني يريد الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي والله أكما في أمتو والله نافق ودين لالله ewe mtuni wa Allah, hakuna baina hivi ardhi mbili za mawe labataini wanakusudia alharra alsharqiya walharra algharbiya, na Maka ilikuwa iko hapo katikati, ilikuwa inazungukwa mashariki na magharibi na ardhi za mawe, ndio inaitwa alharra, ardhi ambayo sehemu yake kubwa ni mawe meusi. Kwa hiyo ilikuwa wakihitaja Maka mara nyingine wanahitaja kwa wasifu huo kwamba ardhi iliyopo baina ya ardhi mbili zenye mawe meusi. فوالله ما بين لابتيها يعني يريد الحرتين الشرقية والغربية أهل بيت أفقر من أهل بيتي ومعنى كتكم ديو مكة حكونا نيومبا بين مفقيري كشين نيومبا يانغو ميمي فاميليا يانغو ميمي ديو مفقيري. فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى بدت أنيابه ولم تميك شكم فك من وياك يا قوانيكانا kwamba huyu bwana alikuja hapa ana uoga, ya Rasulullah nimeangamia, alitumia lugha hiyo kabisa, nimeangamia, nimekuja na jambo serious. Lakini mwisho wa siku mpaka akamchekesha Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume kwa huruma zake akamwambia at'imhu ahlak, chukua hizo tende haya na vishe kawalisha watu wa nyumba yako. قال المراد بالحرة الأرض تركبها حجارة سوداء, na hii tayari tumesha na sherehesha. Taban hadithi hii ina ahkamu kadhaa zinazohusiana na masala ya funga. Hukumu ya kwanza katika zile ambazo zinatajwa na ahlul ilm, je, hii kafara kwa utaratibu huu, fidia hii ambayo anatakiwa aitoe aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, ni kwa yule aliyefanya makusudi au hata kwa aliyefanya kwa kusahau? Wanachuoni wamehtalifiana katika hili, na kwenye majlisi iliyopita kwenye hadithi ya sita maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, man nasiya faakala au shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allahu wa saqa, yani wa huwa saim. Man nasiya faakala au shariba wa huwa saim falyutimma saumahu, pale tuliashiria masala mazima ya yule ambaye atafanya tendo la ndoa kwa kusahau. Kwa hiyo kwa mukhtasari wanachuoni wamehtalifiana kwamba je, aliyefanya kwa kusahau kafara inamhusu au haimhusu. Wal arjah, kauli yenye nguvu zaidi kama tulivyoona, ikiwa kweli ni kwa kusahau, huyu kafara haimhusu, kwa sababu makosa tunayoyafanya kwa kusahau tumesamehewa katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Masala mengine ambayo anaijadili ahlul ilmi tahta hadha alhadith, hal wujubu hadhihi alkafara ala altakhyir au altartib, wajibu wa kafara hii. Yametajwa mambo matatu ambapo muhusika anatakiwa afanye moja. Je, matatu haya mtu anachagua alitakalo au lazima tuende kwa huu taratibu, kwamba ukishindo la kwanza ndio unahamia kwenye la pili, ukishindo la pili ndio unahamia kwenye la tatu? Baadhi ya ahlul ilmi akiwemo al-Imam Malik na Imam Ahmad ibn Hanbal, kwenye baadhi ya riwaya madhehebu yao ni kwamba ala takhir, khiari, mtu anachagua atakacho, kwamba mimi naweza kulisha maskini, unalisha maskini. Mimi naweza kufunga miezi miwili, unafunga miezi miwili. Labda ninachoweza mimi ni kumwacha huru mtumwa, unamwacha huru mtumwa. Kwa hiyo wao wanaona kwamba mtu anachagua anachotaka. Na taban wana baadhi ya hadithi walizozishikilia katika hili. Lakini jumhur ya ahlul ilmi akiwemo al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Thawri, al-Imam Lauza'i alayhim rahmatullahi ta'ala, pamoja na wengine, yarauna anna hadhihi al-kafara ala al-tartib. Wanaona kwamba kafara hii inakwenda kwa utaratibu huu. Kwa maana gani?
Jambo la kwanza ni kumwacha huru mtumwa. Mtumwa hayupo au huna uwezo, ndio tunakuja kwenye jambo la pili, kufunga miezi miwili mfululizo. Hilo haliwezekani, kama ambavyo halikuwezekana kwa bwana Salama ibn Sakhr al-Bayadi. Ndio tunakuja kwenye jambo la tatu ambalo ni itaamu 60 miskina. Na miongoni mwa dalili walizozitumia ni pamoja na hadithi tunayodurusu katika mlango huu. Kadhalika wakajadili masala mengine ahlul ilmi kwa yule ambaye hakuna hata moja analoliweza hapa, kama ilivyomtokea huyu bwana. Kweli hawezi na hana namna ya kusaidika kuacha huru mtumwa, hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, hawezi kulisha maskini 60 kadhalika, hawezi. Je, huyu atasamehewa kabisa hii kafara au hatasamehewa? Baadhi wanachuoni akiwemo alimamu Ahmad ibn Hanbal na kauli moja katika madhehebu ya alimamu Ash-Shafi'i wanasema kwa yule ambaye hawezi anasamehewa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tumeona katika hadithi hii huyu bwana baada ya kuwa amesema kila kitu hawezi, bwana mtume alinyamaza. Na hata zilipokuja tende ikaonekana kama vile kapata msaada, akapewa tende akalishe maskini akazitaka yeye, bwana mtume pia akamruhusu kamba kwale kale hizo tende, hamna shida, nenda kale. Na siku zote kafara huwa inakwenda kwa mwingine, sio mwenye kosa. Yaani kama wewe ndio mwenye kosa, kuna kafara labda ya kulisha maskini 60. Hao maskini 60 huwezi ukageuka kuwa ni wewe, lazima wawe watu wengine, hata kama wewe una hitajio. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, mtu awe na hali ngumu atakavyokuwa, hii kafara itakuwa inamhusu, kwa sababu katika hadithi hakuna kiashiria kwamba huyu bwana alisamehewa baada ya kusema hawezi. Ndio maana zilipotokea zile tende, bwana mtume akamwambia chukua, nenda kalishe. Maana yake kwa yule ambaye hawezi ataendelea kusubiri mpaka apate uwezo wa kufanya chochote. Kama hivi sasa hawezi kulisha labda maskini 60, maana katika haya mambo matatu hii ya kulisha ndio nyepesi zaidi. Labda kama hawezi, inawezekana akaendelea kupewa muda, pale ambapo atakuja kuweza anatakiwa aitoe hiyo kafara. Na huenda kauli hii ikawa ndio kauli ya tahadhari zaidi kuliko ile kauli ya kumfutia kabisa. Hii kauli ya kumfutia kabisa pamoja na kuwa ipo, lakini huenda ikatoa mianya kwa baadhi ya watu kwamba mimi wacha nifanye tu kwa sababu sina ninachoweza hapo, na kwa sababu sina ninachoweza sheria itanisamehe. Lakini kauli ya kusema kwamba hata kama huwezi, hili deni litakuwa linaning'inia juu ya mabega yako, huenda hii ikawatisha zaidi watu. Katika masaili ambayo kadhalika wanachuoni wanajadili chini ya hadithi hii, hadithi hii ya Abu Huraira inayomzungumzia Salama ibn Sakhr al-Bayadi, ukikusanya na hadithi iliyopita, man nasiya fa akala au shariba wa huwa sa'im falyutimma sawma fa innama at'amahu Allah wa saqa. Wanasema hizi hadithi mbili zimetaja mambo makuu matatu ambayo wanachuoni wameafikiana kuwa haya mambo yanafunguza. Atakayefanya moja kati ya haya matatu anifungua, ambayo ni kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Haya mambo yako wazi kwenye hizi hadithi mbili, hadithi iliyotangulia na hii hadithi ya leo. Lakini kadhalika wakaongezea mambo mengine kwa mujibu wa hadithi nyingine, kwamba nayo pia ni katika yanayoharibu funga, mfano mwanamke kutokwa na damu ya haid. Hadithi ziko wazi katika hilo. Na kuna mambo mengine pia kwa mujibu wa hadithi nyingine wameeleza wanachuoni kuwa yanafunguza, ikiwa ni pamoja na maji kuingia kwenye tumbo kupitia tundu za pua. Na hadithi inayotumika kwenye hili ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anawaelekeza masahaba masala ya kutawadha. Alimwambia mmoja, wa baligh fil istinshaqi illa an takuna saima. Unapopandisha maji puani, pandisha sana, isipokuwa unapokuwa umefunga. Kwa nini? Wanasema ahlul ilmi, hii ni ishara kwamba pua ni miongoni mwa njia ambazo zinaweza kupitisha maji mpaka yakaingia kwenye tumbo, na hapo aliyefunga funga yake inakuwa imeharibika. Kwa hiyo wakaafikiana kwamba kimiminika kitakachopitia kwenye tundu za pua mpaka kikaingia ukakihisi kwenye koo kinateremka, hicho kinafunguza. Sawa, ni iwe dawa, maji au kitu kingine chochote.
lakini katika mlango huu wa almufattirat kuna vitu vingi vinatajwa kama vifunguzi, na hivi sasa kuna vitu vya zama hizi havikuwepo zama za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alhamdulillah, ahlul ilmi wameandika vitabu kuhusiana na almufattirat almuasira, vifunguzi vya zama hizi, na wametaja vitu kadhaa. Na miongoni mwa wanachuoni walioandika ni Sheikh Khalid ibn Ali al-Mushayqi alayhi rahmatullahi ta'ala. Huyu bado yuko hai nafikiri, hakuna taarifa ya kifo chake, pamoja na kuwa tunamwombea rahma ieleweke hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao watapata wasaa wa kupitia makala au vitabu vilivyoandikwa kuhusiana na al-mufattirat al-mu'asira, itakuwa ni msaada mkubwa kwao. Lakini hapa tutaashiria baadhi ya vitu ambavyo vina ikhtilaf, na tutataja kadhalika kauli zenye nguvu katika vitu hivyo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa ni kutapika. Kauli sahihi ni kwamba atakayetapika tu kwa bahati mbaya huyu hafungui, lakini atakayejitapisha, baadhi ya ahlul ilmi akiwemo al-Imam al-Khattabi anasema, wanachuoni wameafikiana kuwa atakayejitapisha huyu funga yake imeharibika. Katika vifunguzi vinavyotajwa ni kupaka wanja na kuchoma sindano. Kupaka wanja imekuja hadithi, lakini ni hadithi dhaifu, hivyo kupaka wanja hakufunguzi. Ama kuchoma sindano, ikiwa ni sindano tu ya dawa kawaida, hiyo haina shida. Lakini ikiwa ni sindano ya chakula, wanaita alhuqan almughadhiya au alibar almughadhiya. Kuna mgonjwa anakuwa labda katika hali taabani, namna yake ya kula ni pamoja na kupigwa sindano ambayo ina dawa inayosimamia chakula. Sindano hii inafunguza, lakini sindano ya kawaida tu, labda kahoma kamepanda, malaria sijui imepanda, ukapigwa sindano iwe ya mkono au ya begani au sehemu yoyote kwenye paja, sindano hiyo anasema ahlul ilmi haifunguzi. Lakini kadhalika katika mambo ambayo wanayataja ahlul ilmi ni kutoa damu. Kutoa damu, kutoa damu, kuna kutoa damu kwa maana ya hijama, na hii ni damu nyingi, na kuna kutoa damu kwa maana unatoa damu kwa ajili ya kwenda kupima. Hii damu ya kupima mara nyingi inakuwa ni damu kidogo. Hii wameafikiana kuwa haifunguzi. Unaenda kupima malaria, si maradhi gani ambayo unahitajika damu, unatoa na wala haitaharibu chochote katika mchana wa Ramadhan au pale unapokuwa umefunga. Ama damu ya hijama, wanachuoni wamekhtalifiana katika damu ya hijama, na ziko hadithi zilizobainisha kwamba mtume aliwahi kusema alipoulizwa kuhusiana na hijama, akasema aftara alhajim walmahjum, anayefanya hijama ikifanywa wakati ni wakati wa saumu, anayefanya amefungua na anayefanyiwa pia amefungua. Bi maana daktari na mgonjwa wote wanakuwa wamefungua. Wanachokieleza wanachuoni kwa hadithi mfano wa hizi, wanasema hii inazungumziwa ile hijama ya zamani ambayo damu ilikuwa inavutwa kwa njia ya pembe. Kwa inawezekana katika uvutaji wa ile damu, damu nyingine ikapita ikaingia kwenye tumbo la daktari. Hivyo basi daktari naye pia anahesabika kuwa amefungua. Lakini hijama ya sasa, daktari hakufuti damu. Unachanwa chanwa, unaekiwa vile viglasi, venyewe vinaendelea kuvuta damu. Je, hijama ya sampuli hii nayo pia inamfunguza aliyefunga? Wanachoeleza hadhul ilmi, aula zaidi ili kuepuka ikhtilafu, kama unahitajia hijama mchana wa Ramadhan au mchana wa funga, uifanye usiku na sio mchana, ili utoke kwenye hii ikhtilafu. Lakini wanachokieleza, kwa yule atakayefanya hijama mchana atakuwa amefungua, kwa sababu hijama huwa unatoa damu nyingi, na wanavyoshauri watu wa hijama, unapotoa damu ni lazima baada ya kutoa damu upate kitu cha kuiweka damu yako katika levu ya sawa, na mara nyingi siku hizi huwa wananywishwa soda. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ana njaa mchana wote, hata kwa upande wa hijama nafikiri huwa hawashauri, kiafya inakuwa haijakaa vizuri. Lakini ili kutoka kwenye hii ikhtilafu, ni bora zaidi ukafanya hijama. Kama lazima ufanye Ramadhani, basi ifanye kwenye usiku wa Ramadhani. Kadhalika wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na mswaki, kupiga mswaki mchana wa Ramadhani wamekhtalifiana. Lakini kauli sahihi, mswaki, tunapozungumzia mswaki tunakusudia mswaki wa kijiti, na wakati ule walikuwa wanatumia arak.
Kauli sahihi ni kwamba mswaki haufunguzi unapopigwa mchana wa Ramadhan. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapiga mswaki akiwa amefunga, lakini kadhalika tunatambua maneno yake, laula anna shuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu au inda kulli sala. Lau isingekuwa kuchelea uzito kwa umma wangu, ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha. Na hii ni Ramadhani na nje kadhalika ya Ramadhani, lakini kinachozungumzwa wakati huu ni mswaki wa dawa, hizi brashi ambazo watu wanaweka dawa za meno ile kupiga mchana wa Ramadhan. Wanasema aula zaidi ni kuacha kupiga mswaki uliotia dawa, aula zaidi ni kuacha, kwa sababu ile dawa ina nufudh, ni kama vile ina nguvu fulani, unaweza ukashangaa imeteremka unaimeza na hatimaye kuharibu funga yako. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviashiria, wa ila almufattirat vifunguzi ni vingi na wanachuoni wamevijadili kwa mapana. Tukimalizia hadithi hii ili tuhamie kwenye hadithi inayofuata. Chochote ambacho mtu atakifanya katika vifunguzi ili aisabike kuwa anifungua, ni lazima yapatikane mambo matatu. Jambo la kwanza, afanye hivyo akiwa anajua kwamba hiki kitu kinafunguza, akiwa anakumbuka kuwa amefunga na afanye hivyo kwa makusudi. Yani yakuna aliman amidan dhakira, anakumbuka kuwa amefunga, yani anafanya anajua kwamba hiki kitu kinafunguza, alilm. Kitu cha pili, awe anafanya makusudi, hajashinikizwa au kulazimishwa, makusudi. Lakini kadhalika yakuna dhakiran, awe anakumbuka kuwa amefunga. Kwa maana ikiwa mtu atafanya kitu kinachofunguza na hajui kuwa kinafunguza, huyu hajafungua. Labda mtu amekula mchana wa Ramadhan, hajui kwamba kula kunafunguza. Japo katika hali ya kawaida ni vitu vinavyojulikana, lakini tunatengeneza picha. Mtu amekula mchana wa Ramadhan, au amekunywa mchana wa Ramadhan, au kavuta sigara mchana wa Ramadhan. Ibana bora anavuta sigara, kwani sigara inafunguza? Kwa hiyo lazima awe anajua kwamba kile anachokifanya kinafunguza. Kama hajui, ina maana huyu hafungui. Lakini jambo la pili, awe kafanya makusudi, si kwa kushinikizwa au kwa kulazimishwa. Jambo la tatu, awe anakumbuka wakati anakifanya hicho kitu kuwa amefunga. Ndio maana katika hadithi hii, huyu bwana alipokuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Maana yake nini? Maana yake alikuwa anajua kwamba kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kunafunguza. Lakini pia alikuwa anakumbuka wakati anafanya, alikuwa anakumbuka kuwa amefunga, lakini kadhalika hakulazimishwa, alifanya kwa khiari yake. Kwa hiyo haya masharti matatu yakakamilika kwa huyu bwana, ndio maana ukaja utaratibu wa kafara na penalty hii iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwenye hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Miongoni mwa yale ambayo tunajifunza, anna alwata fi nahar ramadan min alfawahish almuhlikat, kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan ni katika mambo yanayoangamiza. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam, huyu bwana alipokuja akasema halaktu, nimeangamia, Bwana Mtume hajamwambia hujaangamia, alimuuliza tu kulikoni. Na mpaka alipoelezwa hajamwambia atengua kauli, kwa hili hujaangamia ni sawa tu, kafara yake ipo. Hapana, lile neno halaktu, nimeangamia, lilibaki vile vile. Hii ni kuonyesha kwanza, pamoja na uwepo wa hii kafara, tahadhari bado inatakiwa iendelee au iendelee kuchukuliwa, sababu kufanya hivyo mchana wa Ramadhani ni katika mambo yenye kuangamiza. Pamoja na uwepo wa kafara, lakini hatari ya hili jambo bado iko pale pale. Aidha, miongoni mwa faida, anna alwati'a amdan yajibu alayhi alkafara wa hiya ala altartib ala sahihi min qawli alulama. Anaifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan kwa maksudi, ana wajibu wa kutoa kafara, na hii kafara ni kwa utaratibu, sio kwa utashi wako. Dimana kitu cha kwanza ni kumwacha huru mtumwa, na watumwa sasa hivi hawapo. Sasa hivi kuna wafanyakazi. Wafanyakazi ni tofauti na watumwa. Mtumwa ni mtu ambaye unamiliki, ni mali yako, unaweza ukamuuza.
lakini mfanya kazi anajimiliki mwenyewe, ni mtu huru, ndio maana anafanya kazi kwa makubaliano na unamlipa mshahara, na usipomlipa anaweza kukushtaki. Mtumwa hapana. Mtumwa hata akifanya kazi kwingine, anacholipwa ni chako wewe, maana ni mali yako. Ndio maana ukija katika masala ya mirathi, katika watu ambao hawarithi hata kama wana haki, ni mtumwa. Kwa nini? لأن العبد وما يملكه لسيده. Kwa sababu mtumwa yeye mwenyewe na anachokimiliki vyote ni vya bwana wake, sio vyake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kafara hii kitu cha kwanza ni kumwacha huru mtumwa, na sasa hivi tunaweza tukasema utumwa haupo. Kama hilo halipo, tunakuja kwenye nukta ya pili ambayo ni siyamu shahraini mutatabiaini, kufunga miezi miwili mfululizo. Na maana ya mfululizo ni kama inavyoeleweka, isipokuwa panapotokea dharura ya kisheria inayokuruhusu kuacha kufunga, utaacha kufunga, na baada ya dharura kumalizika utaendelea, na utakuwa bado hujatoka kwenye mfululizo. Mfano, zimefika siku zaidi kufunga ni haram, au umepata maradhi ukawa huwezi kufunga, unaruhusiwa kuskip zile siku, lakini ukikaa sawa unaendelea na hisabu yako. Ila ukiacha bila ya dharura, ukiacha bila ya dharura, umeporomosha zile za nyuma zilizopita, ukianza unaanza upya, kwa sababu sharti ni mutatabiaini, siyamu shahraini mutatabiaini, ni kufunga miezi miwili mfululizo. Na ndiyo swali la mtume lilivyokuja, fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabiaini. Aidan min alfawaid an alkafara la tasqutu ma al-i'sar ala sahihi min qawli al-ulama, ni kwamba kafara hii husamehewi eti kwa sababu una hali ngumu, bali itabaki kuwa ni deni pale ambapo utakuja kupata uwezo au utalipa hiyo kafara. Aidan min alfawaid jawazu takfir an alghair walau min ajnabi, inafaa kumtolea kafara mwingine. Kama tulivyoona huyu bwana, tende zimeletwa na mtu mwingine, akapewa yeye akazitoe kafara. Aidan miongoni mwa faida, na tunahitimisha na faida hii, husnu khuluqi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tabia nzuri za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na jinsi alivyokuwa anaamiliana na watu hata waliofanya makosa. Yaani huyu bwana amekuja amekosea, na katika akili yake kwamba nimeshaangamia, bwana mtume hakuendelea kumkandamiza, bali aliendelea kumtibu pole pole. Na hii ndio fani ya daktari, awe daktari wa mwili au daktari wa moyo. Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wanamjia watu wana matatizo ya ajabu, yani mtu kafanya dhambi kubwa kiasi ya kwamba akikwambia unaweza ukamwacha vibao, lakini mtume yeye ni daktari, na huyu mgonjwa amekuja kwake, akimtimua atatibiwa na nani? Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanapokuja watu kwake wanafanya madhambi, wanafanya makosa, bwana mtume alikuwa anawaelekeza kwa namna sahihi, na wala hakuwa ana panic, kwa sababu kupanic mara nyingi hakumfai wala hakumnufaishi huyu ambaye anakuja na tatizo. Utakumbuka kipindi fulani mtume alayhi salatu wasalam aliwe kufuatwa na bwana mmoja, akamwambia ya Rasulullah, nimezini, naomba unisimamishie haji. Bwana mtume akaendelea kumpa muda yule bwana, kama vile anampuuza. Akamfuata tena, nimezini, nisimamishie haji. Akawauliza watu wake, huyu mtu mwenda wazimu? Akamwambia hapana, sio mwenda wazimu. Yule bwana akakariri, ya Rasulullah, asabtu haddan fatahirni. Mwisho wa siku akamsimamishia haji. Sasa imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwenye tukio jingine mfano wa hili. Baada ya huyu bwana kusimamishiwa hadi, baadhi ya masahaba wakawa wanaanza kumsema vibaya kwamba huyu bwana si mchezo. Kauliwa na zina, huyu alikuwa muovu, alikuwa moja, alikuwa mbili. Mpaka wengine wakaona wasimswalie. Bwana mtume akasema hapana, huyu mtu ametubia tauba ambayo lau ingegawanywa kwa watu 70 katika watu wa Madina, hiyo tauba ingeliwatosha. Yaani jinsi watu walivyomchukulia huyu mtu kwamba ni muovu, na jinsi mtume alivyomtafsiri. Lakini kama hiyo haitoshi, tukio jingine, siku moja mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kufuatwa na bwana mmoja, anamwomba ruhusa aende akazini, akafanye zina.
anasema ya Rasulullah, idhan li fi zina, ayu mtuni Allah niruhusu nikazini, niruhusu nikafanye zina. Anakuja kuomba ruhusa kwa nani? Kwa mtume. Jamani, kwa wakati wa sasa tungesema huyu bwana kavuta bangi, tena bangi mbichi. Kweli kwa mtume kuna vitu vya maana vya kwenda kuuliza. Wewe unakwenda kuomba ruhusa ya kuzini, lakini huyu mgonjwa na kwa bahati nzuri kaangukia kwenye mikono ya daktari. Kana mtume atamtimua, ataenda kutibiwa na nani? Masahaba wakastaajabu, wala nani huyu? Bwana mtume akamwambia, njoo, sogea, sogea dogo, sogea. Kijana akasogea mbele mpaka akakaa mbele ya mtume alayhi salatu wasalam. Na kweli bwana mtume kampa dawa. Ndani ya muda mfupi akatoka pale, moyo wake safi kabisa. Akamuuliza, unataka nikuruhusu kazini eh? Una mama wewe? Naye mama. Uko tayari watu wa mzini mama yako? Sema hapana. Una dada? Uko tayari watu wa mzini dada yako? Hapana. Una shangazi? Uko tayari watu wa mzini shangazi yako? Hapana. Una mamdogo? Uko tayari watu wa mzini mamdogo wako? Hapana. Akasema, sasa hao wanaotaka kwenda kufanya nao zina, ima ni mama za watu, mabinti za watu, dada za watu, shangazi za watu, mamdogo za watu, na watu pia hawapendi watu wao waziniwe kama ambavyo wao hupendi watu pia hawapendi. Kisha mtume alayhi salatu wasalam akamwambia dua, ewe Allah utakase moyo wake, itahirishe tupu yake. Yule kijana akaondoka pale amelielewa somo, na azimio la kufanya zina ikawa pale ndio mwisho. Kwa hiyo hapa tunajifunza adabu nzuri za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hivi ndivyo mlinganiaji anavyotakiwa kuwa. Jamani, kwenye ulimwengu huu kuna vitu vingi, na mtu anaweza akafanya mambo lakini mwisho wa siku nafsi ikamsuta kama huko ninakokwenda huko sasa siko. Angalau nitafute namna ya kutubia. Atakwenda kwa nani huyo? Atakwenda kwa shekhe, atakwenda kwa mtu anayemdhania kheri. Kwa hiyo lazima na wewe umpokee kwa namna nzuri, hata kama kafanya kosa kiasi gani. Kwani tunasamehe sisi au anasamehe Mungu? Allah ndo anayesamehe. Na alishasema, kul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jamia innahu huwa al-ghafurur rahim. Allah anasamehe madhambi yote, kwani hakika yeye ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehema, mwenye kuwarehemu waja wake. Muda tayari umesha taraddad, tulikuwa tunafikiria tupate angalau hadithi nyingine ya ziada, lakini nayo kesho pia ni siku. Tumwombe Allah azza wa jalla atufikishe salama huko. Hadithi namba 6 kwenye hizi faida, nimeiona hiyo faida. Kuna faida hapa kwenye kitabu tunachotumia cha Taisirul Alam, na faba nilikuwa nagusa baadhi ya nukta kwa mukhtasar, lakini madamu imeomba hii nukta tuigusie. Tayib, itqu raqaba, kumwacha huru mtumwa. Hii hadithi ukisoma, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, unaweza ukampata mtumwa umwache huru. Wanachojadili wanachuoni kwa mujibu wa hii hadithi, je, mtumwa huyu lazima awe mu'min au hata asiyekuwa mu'min unaweza ukamwacha huru? Ukiangalia baadhi ya hadithi, baadhi ya aya zinazotaja kafara ambazo zina itqu raqaba, baadhi ya aya au hadithi zimeeleza, mfano baadhi ya aya, fatahriru raqabati mu'mina, amwache huru mtumwa ambaye ni mu'min. Je, katika nukta hii huyo mtumwa ambaye anatakiwa amwache huru ni lazima awe mu'min au hata asiyekuwa mu'min anaweza akamwacha huru? Baadhi wanachuoni wakasema mu'min si sharti, maana haijatajwa katika hadithi hii, lakini kauli sahihi ya jumhurul ulama wanasema mfano wa hadithi hizi ambazo zimetaja tu kumwacha huru mtumwa, tunaziunganisha na hadithi nyingine au dalili nyingine ambazo zimeongeza sharti ya mu'min. Kwa hiyo hata katika nukta hii, huyu mtumwa ambaye anatakiwa aachwe huru ni mtumwa mu'min. Lakini kwa nini nukta hii nimeiacha? Kwa sababu hao watumwa wenyewe hawapo tena vile. Hao watumwa ni kama vile hawapo, ndio maana nukta hii tumeifumbia macho, lakini tafsiri yake ni kama tulivyo
eleza. Leo hapa tufike tamati, kesho insha Allah Taala tutaanza babu saumi fi safar, hadithi zinazozungumzia masala ya kufunga pale mtu anapokuwa safarini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.